Wangwana wa Embakasi Western jambo. Wangwana wa Embakasi Western jambo. Nawashukuru tena kwa sababu mimi ni watu wangwana. Tuliomba kura yenu mukatupatia, na ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Hii barabara ya Outer Ring Road ilikuwa barabara ya matatizo sana, lakini hii barabara tumejenga, tumeikamilisha. Sikizeni, mimi nataka niwaulize watu wa Embakasi na Nairobi, hawa ambao wanafikiria kwamba watatupanga, tunawaambiaje? Ati Embakasi mnawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau. Ati mnawaambiaje? Wajue Nairobi na Embakasi wamesema hatupangwingwi.